Mtazamaji, twende Kisumu sasa, na kama yalivyokuwa matarajio ya wengi, makala ya 10 ya mbio za Safaricom mjini Kisumu yalishuhudia upinzani mkali miongoni mwa washiriki, huku mshindi mpya katika kitengo cha wanaume akiibuka. Elkana Yego kutoka kaunti ya Trans Nzoia ndiye aliyeng'aa katika makala hayo kwa kuongoza tangia mwanzo hadi tamati. Yego, ambaye pia alishiriki mbio za marathon za Ottawa, Canada, alitoa ushindi huo kwa mara ya kwanza baada ya kumaliza mbio hizo katika muda wa saa 2 dakika 17 na sekunde 30. Bingwa mtetezi wa mbio hizo kwa kina dada Edna Chepkosgei pia alishinda. The first thing was little bit faster than the rest. Last year it was not humid like today because it rained, but today no rain.